بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، سورة المنافقون كما ينزجانا نتنجليها إن شاء الله. هي سورة كما تبصينا لكم جيراني سورة الجمعة قبل ليلة التزام ذي بعض الصفات أو يلي مانبو مبايو yanalinganishwa baina sura mbili hizi. Namna gani tunashabihisha hizi sura mbili kwa pamoja, suratul jumaa na suratul munafiqun? Kwanza tujue kwamba Qurani imezungumza kuhusu habari ya wanafiq kwa uslubu mbalimbali, ili kuwakashifu wanafiq na kueleza ubaya wao na kueleza vitimbi vyao na ujanja wao na uoga wao na kila kitu chao. Kwa hivyo utaona sura nyingi lazima wanataja wanafiki, si katika surat Tauba, si katika surat Fath. Sura hii ndo munafikun, kwa jina munafikun. Hata katika surat Albaqara imetajwa aya mbili tatu zimekuja kuhusu waumini na makafiri, aya moja tu au mbili. Alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin فكتاجوا الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وفي الآخرة هم يوقنون هاو أولئك على هدى من ربهم وقد كهداية ملواء وينسي فضل سجهابا. لكن ما كفير ومتاجوا سبب كفيرك شجي جلي شيء كفير ونجونا من أجانك وكاناي إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون خلاص كونينك وسبب نزمونك ومزيبا نيو زاو نمسك ياو ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم من ماتشياو غشاوة يا مفونيكيكا ماتشياو يا نبازية ولهم عذاب عظيم. لكن لبوانزا كويليزا تكايناني سورة البقرة ومن الناس نم ينقل مواتو إذا تاج صفة زوانافر شواب. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلى أنفسهم إلى آخر آية. تنقو زي ما زي مفاتيها هابا كويلزيا نكوى كوى فيتوى أو نافق ونكوى حليقاني. سورة المنافقون وكتزام هابا لمتاجة صفاظاو نيجينيزو عمبار تكيندا كتك آيات تتزيونا نمنا قاني مزيمكو نبوى تنبوها ونافق. لكن تكتزاما وكتك سورة الجمعة نيني kwanini huu ujirani uliokuwepo hapa baina suratul jumaa na suratul munafiqun? Kwanza kitu moja, kutaja utukufu wa Mwenyezi Mungu na nguvu zake zisizoshindika, al-aziz al-hakim, katika aya ya mwanzo al-aziz hakim, na katika aya tatu wa huwa al-aziz al-hakim. Hapa katika suratul munafiqun imetaja pia walillahi al-izza walirasuli ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين يعني وتكوفو ونقوفو ووزم كبوة نوع الله نمتو مواك نوع أميني ولكن المنافقين لا يعلمون منافق عجوه. دمتاجة كتك سورة الجمعة كومبا wametaja uadui wa Bani Israel kwa Waislamu. Katika surat Munafiqun umetaja uadui wa wanafiki kwa Waislamu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi ya Abu Huraira kwamba alikuwa akisoma surat al-Jumaa katika aya ya mwanzo, katika rakaa ya mwanzo, alafu akisoma surat al-Munafiqun katika rakaa ya pili, kama wanavyoni waliokaa waka wakafikiri kwa nini anasoma sura hizi, wakasema kwamba labda kwa sababu yuthabitu ahlul iman kwa kuelezea suratul jumaa, na hii almunafiqun yuhadhiru ahlul nifaq, wahadharisha ahlul nifaq. Kwa hivyo ina tanasub ya kuja sura hizi mbili pamoja. Katika rakaa mwanzo akisoma suratul jumaa ahlul iman wanapata kuthibitishwa katika imani yao, na waliposoma katika nifaq
كوتشكو حذاري انه نافق نكو سبب ونافق ولكو كسالي نيوم يمتوم صلى الله عليه وسلم كتك صف ولكوهمو kwa hivyo wanaposikia maneno hayo yanaoingia na kuwapewa hadhari ili siku ya kiyama wasije akasema wasitafute sababu ya kusema walikuwa na hadharishwa katika sura ya Jumaa ni wadui wa Uislamu waliokuwa dhahiri kabisa bani Israel Wayahudi lakini katika sura ya Al-Munafiqun huyu ni adui khafi adui alijificha kwa kuficha nia zake, kwa kuficha malengo yake, kuficha nifaq, na kuonesha kama kwamba wao ni Waislamu. Katika sura ya Juma, naona namna gani bani Israeli walivyoambiwa kwamba wao ni na watu waongo. Walipokuja katika aya ya nne mathalu alladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha kamathali alhimari yahmilu asfara bi'sa mathalu alqaumi alladhina kadhabu bi ayati llah wallahu la yahdi alqaum adh-dhalimin. Kwamba hawa ni watu waovu, kaumu ambayo waliokanusha aya za Mwenyezi Mungu, waliokadhibisha. Na katika sura Munafiqun, والله يعلم إنك لرسول والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. نعم يزمك نشوديا كم بنافق نوانغو كيف الكذب متجوكو كوا هام يهودي نهوكو الكذب ووانغو كوا ونافق. كذلك سورة الجمعة يمتاج وصفة نتبيز ما يهودي كوا ووغو نخوفو na kuogopa kufa. Walipoambiwa ikiwa nyinyi kweli mnasema ni watoto wa Mwenyezi Mungu, ni wapenzi wa Mwenyezi Mungu, fatamanna ulmauta in kuntum sadiqin, walakini ni wala yatamannaunahu abadan, hawatamani kabisa. Kwa nini? Bima kadamat aidihim. Na pia kwamba sura hii imetaja قل إن الموت الذي تفرون منه ونكيم بيا موتي هواتاكي لكن ونعمبوا فإنه ملاقب. وهو هذا المتاج سيفة ذا خوف نبوغا نو نبوسيكيا قولي موت. وكذلك تلك سورة المنافقون هابا المتاج بيا ووغا واو كما يزمك ونبوسيب تلك سورة هي كوكسيما أنتوا وصفاو يعني كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم. كلا من بسكي وكليل وكيت وامت سكوني بالي ونونا كما نانبواو ونكون دوكو وغوبا ونويس كلا كيتو كما سيب تجلكانا سيب تتا كشفيكا سيب تتونيكانا وونغويتو. نعم وكو كتك حال يخوفو كما يبو. سورة زنبيلي imetaja katika masaa lahu, sura ya mwanzo imetaja kwamba wadharau tijaratan au lahwan infadhu ilaiha watarakuka qaima, hawaumini wameona ikiwa kuna biashara au kuna mchezo upuuzi, basi wamekuacha wakaondoka. Na huku katika sura Munafiqun Mwenyezi Mungu anaelezea kwamba katika aya ya mwisho aya kabla mwisho aya tisa, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Naam. Yaani sikushughulisheni mkapuuza, mkashughulikia mambo ya upuuzi. La tulikum, la mali zenu amwalukum wala auladukum wala watoto wenu, mkawa mnashughulikia sana mpaka ikakupotezeni fursa kubwa ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu, adhikrillahi, na kutekeleza yaliokuwa muhimu. La tulikum,
upuzi usiwe ndo sababu wa kupotezeni ibada zenu, msije mkapata hasara. Wa man yafadhali ka faulaika humul khasirun. Kadhalika kauli ya mauti, mauti yametajwa huku na huku. Qul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum, katika surati Al-Jumaa. Sema Muhammad, waambie hayo mauti ambayo mnayakimbia yatakukuteni na huku, katika surati Munafiqun. Waanfiqu mimma razaqnakum, toeni mliorizukiwa. Alikupeni Mwenyezi Mungu min qabli an yatia ahadakum al-maut, kabla hajakujieni mauti. Kwa hivyo sura hizi mbili zimeeleza habari ya mauti huku na huku. Naam, kama pia namna gani Mwenyezi Mungu alivyotupiga mfano Bani Israeli hawa, katika kama kwamba mathalu ladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha kamathali himari yahmilu asfara, waliobebeshwa Taurati kisha wasitekeleze yale yaliyokuwemo ndani, mfano wake mfano wa punda. Na kachaguliwa mpunda, kama tunavyojua sisi, wasfa wa punda mara nyingi ni kwamba ni katika wanyama pumbavu kabisa. Na upumbavu wenyewe kwamba yale yaliyokuwa muhimu hayatekelezi. Na kwa hivyo wakapiga mfano kama mnyama wenyewe punda, kabebeshwa vitabu, sio mizigo, vitabu vyenye maana, halafu kisha hayatekeleza, hawajui ya kufanya. Na hapa wamepigwa mfano kaanahum khushubun musannada, yani mfano wao kaanahum khushubun musannada, kama magogo tu yaliyoegemezwa, hayana faida yoyote. Na ikiwa katika surati Al-Jumaa Mwenyezi Mungu anawapa moyo waumini kwamba endeleeni na ibada zenu, msishughulishwe na na biashara au na mchezo au upuuzi, akasema mwisho, wallahu khairu raziqin. Naam, wallahu khairu raziqin, na Mwenyezi Mungu ni mbora wa kutoa riziki. Lakini katika surati Al-Munafiqun Allah ametaja kwa kusema walillahi khazainu samawati wa ardhi, na Mwenyezi Mungu vyote anamiliki yeye, hazina zote za mbinguni na ardhi. Sio kwenye ardhi tu, vitu vyote khazain, katika mastoo yote ya mbinguni na ardhi, vitu vyote ni vyake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yeye ni khairu raziqin bila shaka. Katika surati Al-Jum'a imetajwa kaulina anfadhu ilaiha, waidha rau tijaratan au lahwan infadhu ilaiha, wanapoona biashara ama mchezo wamekwacha wakakimbilia kule kwenye huko penye biashara na penye ngoma na penye upuzi, watarakuka kaimu wakakwacha umesimama. Huku katika surati Munafiqun imetaja kalma hii infadhu, kwamba walikuwa kama alivyosema Abdullah ibn Salul, kwa kuambiwa kwamba bora tusiwalishe hawa mpaka wataondoka wenyewe, wamekuja kwetu sisi sasa hivi, wamekuwa jeuri na kutupigia watu wetu kama tulivyoeleza jana. Kwa hivyo wanasema humu alladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfadhu, wanasema wanafik. Na mbele yao Ibn Salul, rasi lmunafiqina, anasema wanasema nini? La tunfiqu ala man inda rasulillah, msikae mkawapa mali mkawalisha wale waliokuwa kwa mtume mpaka hata yanfadhu, mpaka waondoke. Kwa hivyo neno yanfadhu min haulik hata yanfadhu, waondoke. Na katika surati Juma infadhu ilaiha watarakuka qaima. Naam, katika surati Juma imekuja uslub ya dawama
الذم، أسلوب الذم، بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله، بئس قوم، قوم بايك، بئس، بئس مثل الذين، بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله. Ni watu waovu, mfano mbaya sana wa watu ambao waliokadhibisha aya za Mwenyezi Mungu. Na huku katika surati Munafiqun imekuja kauli saa, katika aya pili imekuja innahum saa ma kanu yaamalun, ni maovu yale walikuwa wakiyafanya. Naam, na hii katika uslubu nahwu, uslubu dhamu, wanaita bisa na saa ni zinaingia katika uslubu ya kulaumu. Ukitizama katika surati Juma imesema wallahu la yahdi alqaum adh-dhalimin, wallahu la yahdi alqaum adh-dhalimin, hakika Mwenyezi Mungu haongoi watu waliokuwa madhalim. Na katika surati Almunafiqun imekuja inna allaha la yahdi alqaum alfasiqin, yani madhalim kwa bani Israil na fisq, ahli alfisq, alqaum alfasiqin kwa wanafikawa. Na Mwenyezi Mungu hawaongoi kabisa qaum ya mafasiq. Na kwa hakika mengi mengineyo yamekuja ya kulinganisha baina sura mbili hizi, labda katika sura nyingi hazijaja sura zenye kwenda sambamba na tashbihi kama sura hizi mbili za surati Jumaa na surati Munafiqun. Mambo mengi yanalinganishwa, na hii ni kumzindua Muislamu zaidi anaposoma akajua tabia za wale wanaoishi nao. Ikiwa watu wa aina hii au watu wa aina hii, chukueni hadhari katika kuishi na watu hawa, na muwe wa macho kabisa, kwa sababu muumini lazima anakuwa kayisun fatin, mwenye kupima mambo vizuri na mwenye kufahamu mambo vizuri. Na haya mambo ufahamu zaidi pindipo anaposoma namna gani Mwenyezi Mungu alivyofichua tabia za watu mbalimbali waliokuwa upande wa Uislamu au waliokuwa dhidi ya Uislamu au waliokuwa yani maadui wa Uislamu. Wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika.